And I'll go on the other side. And I can go and be okimbia sana. What a mighty day in this place. Mahali hapa. What a mighty, mighty day. Nisikuku kiasi gani. The day of glory. Siku ya utukufu. What a mighty day today. Nisikuku kiasi gani leo hii. Jawa na rehema. Anema tele. Jawa na rehema. Everybody sing loud. Kila mtu imba kwa sauti kubwa. Na funga hizo mavuli tupa huko. Na mfunga hizo mavuli mtupe huko. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi. Kama sio wewe. I don't hear you. Siwasiki. It is full, full here today. Imejaa pomoni hapa leo hii. Very full. Imejaa pomoni. It is very full here. Imejaa pomoni hapa. Mujaze hata hii barabara, hata hii barabara mujaze. Hata hiyo barabara mujaze. Musonge hivi. Musonge hivi. Ndio mfungulie wengine. Ndio mfungulie wengine. Mujaze nyote watu wa nyuma mwingie hapo. Watu wa nyuma mwingie hapo. Wewe. Worship mutaimba. Kikundi cha kuabudu mutaimba. Enoch chini. Tosha, tosha. Tosha imetosha. This is the final day here. Hii ni siku ya mwisho hapa. Today. Leo. Is a mighty day. Ni siku kubwa mno. It says, without you, Lord, where would I have been? That's what this worship song is saying. Without you, Lord, where would I have been? The big revival has broken out in Kenya. Uvuvio mkubwa umelipuka Kenya. Very mighty revival. Uvuvio mkubwa kabisa. Germany. Ujerumani. I cannot believe you've done that. Siwezi kuamini mlitenda hiyo. I am ready to come to Germany. Niko tayari kuja Germany. I will meet you tonight. Nitakutana nanyi usiku wa leo. So we can change the calendar and put Germany. Ili kwamba tubadilishe kalenda na tuweke Ujerumani. Put Germany. Tuweke Ujerumani. I have heard you. Nimewasikia. Jawa na rehema. Bane. Matele. On the roofs. Ninaona watu kwenye paa za nyumba. Kama siyo Yesu, tungekuwa wapi sisi? Where would we have been without Jesus? Tungelikuwa wapi bila Yesu? Can you imagine the earth without the Messiah? Je, unaweza kuwazia ulimwengu bila ya Masihi? I like that you said no, I cannot even imagine. Napenda hiyo ulisema la siwezi hata kufikiri. Then we rather go with him. Basi afadhali twende na yeye. Umejawa na rehema. Na neema tele. Everybody receive your healing now. Kila mtu pokea uponyaji wenu sasa. I have sung to the Lord. Nimemwimbia Bwana. I have sung to the Lord. Nimemwimbia Bwana. Now everybody can receive their healing. Sasa kila mtu anaweza pokea uponyaji wake. Everybody the blind eyes. Kila mtu macho ya vipofu. I command everything to take place now. Na amrisha kila kitu kitu.
sasa hivi. So now there you go now. Hapo sasa waondoka. The healing anointing of the Lord. Upako wa uponyaji wa Bwana. Is now here. Sasa uhapa. Now everybody. Sasa kila mtu. Can be set free. Hebu mukawekwe huru. Jawa na rehema. Brazil. I see Dr. Aristotle. Naona Daktari Aristotle. From Sao Paulo. Kutoka Sao Paulo. Raising the Brazilian flag. Akinua bendera ya Brazil. Tomorrow. Kesho. I'll be receiving the flags. Nitakuwa nikizipokea bendera. I see Dr. Makwengo. Naona Daktari Makwengo. Saying no. Akisema la. No. La. It must be Angola. Lazima iwe ni Angola. Hallelujah. Dr. Makwengo. Daktari Makwengo. Hallelujah. Hallelujah. I keep it here. Naiweka hapa.